na support George Natembeya kwa kufa na kupona. Na nimesikia kuna mjinga mwingine ako huko Kimilili anaitwa Didmus Barasa anaongea upuzi. Ati William Ruto aende miaka 50. Mimi wacha niwaambie bwana. Hii Kenya Ruto hawezi enda miaka 50. Mimi na support Ruto lakini kuenda maneno ya miaka 50 hiyo atatuua sisi wote hii Kenya. Hiyo haiwezekani. Hiyo anaota mchana. Hiyo Ruto anaota mchana. Ruto utaenda miaka 50. Wewe unamaliza miaka 10 kwenda nyumbani. Mtu mwingine achukue. Na saa hii mnajua ya kwamba sisi tunatengeneza mtoto wetu na atembea polepole polepole. 2027, 2032 tutakuwa hapo. Sasa Didmus akianza kuongea ujinga, unajua Didmus ana support. Mnajua ana support Wetangula. Wetangula mwenyewe hana future mbele. Ndio naona Didmus ameanza kusema Ruto aongoze miaka 50. Sababu mtu mwenye ana support hana future. Na Wetangula is a village leader huko Kabuchai. Sasa mimi nashindwa na Didmus bwana. Wewe kuja support Ruto, wachana na ule jamaa anaitwa Moses Masika Wetangula. Mimi nataka kusema namna hii. Watu ambao wamekuwa wakituletea shida kabisa, sisi tusiungane ni mtu kama Didmus Barasa. Maana saa hii eti amengi anataka kuingia kwa village party inaitwa Ford Kenya. Ati ndiye achukue governor kule Bungoma. Na mimi watu wenye Wetangula ana supporting wote da failures. Hakuna siku anafanyanga maendeleo. Watu wenye Wetangula huwa ana support. Hakuna siku. Wote Wetangula ndiye anawa control kama remote. Kama vile saa hii Wetangula ana control Lusaka. Lusaka atachoe peke yake ajai chimba Bungoma. Ukimuuliza ni nini ulifanya? Oh, nilikuwa napeana ng'ombe, ng'ombe. Na ukienda kwa kila boma, hakuna ng'ombe ya Lusaka. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Bungo, muache ujinga na muache ukumbavu. Hizi zoni ni kaunti saa hii Bungo Western iko nyuma. Sababu hata Bungoma haijai kuwa top 10 kwa maendeleo. Haijai kuwa sababu Lusaka, Wetangula wanakula Bungoma wamemaliza yote. Na ndio naona kuna wabukuzi wengine kidogo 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 wanadanganywa ati na Lusaka. Ati wanasema ati airport inakuja Bungoma. Yaani hawa majamaa waliotea wapi bwana? Airport ga JKIA inakuja Bungoma. Yaani hata nilichaga bwana. Na Lusaka anasimama anadanganya mang'ombe huku Bungoma ati kuna JKIA inakuja. Wacha niwaambie watu wa Bungoma, hakuna JKIA inaweza fika Bungoma. Hiyo ni uongo. Mimi kitu nataka kumalizia kusema hivi. Kama unajua wewe ni Mluya. Kama unajua wewe ni Mluya. Unapandanga gari ya wayakiwe. Unatupita Eldoret. Unaingia Western ndani. Wewe kama bado usupport George Natembeya, wewe tutakupea viboko mbaya sana. Sababu saa hii sisi kama jamii ya Western tunataka kuhakikisha kuwa hii jamii imeungana, imekuwa kitu moja. Na hii jamii ya Western tunajua paka Wateso wako Western. Na tumesema Wateso, Watiriki, sijui hizo vitu zote, hizo takataka zote, lazima zifuate nani? George Natembeya. Na ukikuja hii Nairobi waje kuongea ati George Natembeya sijui nini, wewe utajua ni nani atakupiga. Tutakunyorosha. Hakuna maneno za haya kupembeleza Mluya kwa puta kwa mteremko. Waluya saa hii tunafuata mwanaume mmoja anaitwa George Natembeya. Sasa mimi ninamalizia nikisema hivi. Tarehe 28. Hiyo ni next week but one. Waluya wote watakuzanyika hapa Jakaranda. Waluya wote. Ukijua wewe ni Mluya na uko hapa Nairobi, lazima ukue kwa mkutano wa Waluya. Tunataka tutetemeshe mtu anaitwa Wetangula na Musalia Mudavadi, wote waende nyumbani. Sasa hivi mkiona tumeanza kuweka mikutano, wengine wameanza kuwa na wasiwasi kidogo, wanasema sisi tunaongea ukabila. My friend, saa hii tutaongea ukabila paka Yesu akuje. We cannot be the second largest community ati tukianza kuungana mtu anaanza kutuambia tunaongea ukabila. Tutaongea hii kitu. Na kama wewe ni askari ukuje unishike. Mimi ni Mluya na naambia Waluya wenzangu, ukiwa kwa plot, ambia mwenzako George Natembeya ndio kiongozi. Ukikosa wewe kuja hapa, tunakuja usaidizi hapa. Hatutakusaidia sisi Waluya, hatutakusaidia. Kama ni Wetangula usikuje usaidizi hapa, sitakupea. Kama mwenye support Natembeya, usaidizi utapata. Tunaelewana Waluya?
mnanisikia? Hata kama mnenye najua mnanisikia. Sasa kwa hivyo mkutano iko, na mimi kama youth leader wa Nairobi nitahakikisha mkutano imefanyika. Na mnajua niko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo security iko, maximum security. Kwa hivyo mtu asiogope. Asante.